setani umunde kwinala kila mundu atane vitana ya mwizo patini ya setani idionde pinala dunya ukitubune na tukuna na kisi mudena ni ukite idionde pinala dunya ukitubune na tuimu munana mudena ni ukite itina wa setani kuma ujilelone na kulungwa itune ni wazo vija Kinzekya mweja ya kinane muno chate imake nikana makenge na amonia unene wake Kinzekya chucha icho senyo vyu umundi nye satani ni mudho keche pahamu ye munye na muitana undu mundu ekwenda na muika kujenga lama wabe ikindu chandini sionzeni siyakwa na yutu ya mbaku vingu wa kiwanza panini ni mbui edhina disco. Inyo ndene mwono Ulenyo yutu ya mbaku mana alamo kiena alama tanoka ingei sivo abutani sivo ilala isi onde nitokie apengi sivo Aoi. Sivo isi onde aiba mwoi katengu nebe satani ni ukie na mweme ati osuna no yete nana no anoka nana emone ha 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 paune na yune kabinda kawla kila mundu eche kila uweza aje Johnny Mutuko nyenienda chongo changulue osa ete chongo tike momo nyenienda kukwa ngiti uenda kwe kubye kana uenda kwe kwezi kwe kwezi no sawa osa mulio wangite ole wa manguli ya oo nenga changa keke vluke kapo ya anda wata na kweli maisha memuyo odo kune makuwe yu ala ange mende reina kunywa na kuya na kutana sindo si kwa pululo ba nine kulyo kuye metuke tuenda odi kwa nangeka satani walungu no kweji ulu itu niniki tinga ikongea lewe sendo ume ile ile kalacho nikemwe ikalea pokita nondi makanye ona umonde ningu mwanya pulani la undu ti uliza li ulutu mvikienga hii oingi tuyaka nomba imwenda asapio kwa vina wakwa na tuimeta mbapeli ni mwete kila nana akwa na umaende na kutana niwe mwe ingai wa umelile kati waona metuke na kuwache na vina inyonde tulia indu you have all become disobedient ni mutu ikite alei na kuwana ngamio ya akwa Tongwewe ni satani. Satani. Niki kitumi. Umite chongote vya. Tuki ya kindu. Kana mundu. Kana nye mumbi waku. Kuma umundi. Wemuuma nye. Na wetua wangangandhi yonde. Na vahe mundu ukona zula yaku. Na utuata kiseve. Nenyu anumandhi alei. Kuma umundi. Inazo kwanya idhiomo chenyu. Mwige wanya luka. Mwakaji langoka. Na amina kwa zia umu ya ia. Na ke satani asya. Tuambe kwa kamwako. Mwikia chau. We mutizo nenga kiva kiu. Iwacho na ngomera. Oka winji. Koroka okidi. Iwa ne nata na nakuite kiva na wenenga ipia. Vijay. Heu yu abola asina. Na hacho nyanzi zangu. Asi. Na kiosia ne nata. Kumukwa tiwe nendoka indi. Kaisha itani nego mai. Ai. Kuma hondo ni mazukie, nina adhinye, ono mwako uu etina kola, ende imu inyoka, nina adhinye! Mwani ya ii, mwako ni wambia kuomboka, zemba ii! Uuuu! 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 Uuuu!